Na niliona majabu. Huyo mtu ametesa wale watu wa Kibra jamini. Na mimi nataka niombe hao watu wa Kibra. Kama mulifanya mwaka hiyo ingine mukapigia Nixon korir. Mimi nataka niombe watu wa Kibra ya kwamba. Kufikia 2022, mutoke kwa hiyo mnyororo ya shetani. Enye mumefungwa, huko Kibra tulitembea. Na mimi niliona majabu. Na nataka niambia Simba Arati na Junet Mohamed yokublele permit. Na mimi nataka niambia Simba Arati na hiyo timu yake, hata sisi ni wanaume tuliingia Kibra mpaka ndani. Tulichukua kitanda, mattress peke yake ndio imebaki, na 2022 tutabeba mattress na blanket yote. Na mimi nataka niambie Mudavadi. Nataka niambie Kalonzo Musyoka. Nataka niambia Wetangula. Mumekaa na mashaitani kwa muda mrefu, mutoke huko. Kwa sababu ile majabu tuliona kule Kibra, niliona majabu. Hapa wasingishu tuko na Wajeluo. Hapa wasingishu tuko na Wakikuyu. Hapa wasingishu tuko na Waluya. Hapa wasingishu tuko na lugha zote. Na sisi tulisema hatutaki vita. Lakini ile majabu niliona Kibra, lakini nataka niambie baba, my friend, upende usipende, aso lako bamba kwa bamba na wewe, my friend, mzee. Na mimi nataka niambie mzee wetu Raila Odinga. Kama vile sisi tulimaliza kampeni na chini ya dakika 30 tukajua umetushinda, tukatangaza na tukakubali, mimi nataka nikuambie Raila mzee Odinga, 2022 ukishindwa ukubali. Wacha kufanya maandamano kila siku. Ulienda kwa anshe peke yako ukawacha wale watu wengine wote. Niliona juzi Kibra, watu bado wanaweka chafu yao kwa beba bag wakitupa. Watu bado wanakojolea kwa beba bag wakitupa. Na umekuwa mjumbe wa Kibra zaidi ya miaka 27. Mimi nataka niambie Rais Uhuru Kenyatta, hata huyo jamaa umefanya anshe kine, ni shetani.